President yetu, tafadhali, rudisha mafuta chini. Rudisha mafuta chini. Bei ya mafuta vijana wetu bodaboda atuwezi hata magari. Wengine tumepaki magari kwa sawa atuwezi kufanya. Hawezi increase taxes horizontally, I mean vertically, tena horizontally. Ukitaka kukusanya ushuru, increase that taxation horizontally na usipeleke tax juu. Uwezi pandisha bei ya mafuta na upandisha tena bei ya vitu. But economy of scale, watu wengi wakiwa wanafanya wananunua, purchasing power, wakinunua, watu wengi wakifanya biashara, ndio watalipa ushuru. Wafanyi biashara hawatengenezi faida tena, wanakaa kutoka asubuhi mpaka jioni, wasafiri hawaendi, watu ya matatu wanaumia, bodaboda wanaumia, watu yetu ya furniture wanaumia, wafanyi biashara wetu wa Chamber of Commerce. Jana tumesikia kwamba katika Infotrack, ikituweka katika nambari tatu, kwamba sisi ni county ambayo inaimarika sasa, kwa sababu ya maendeleo na service delivery. And indeed, sisi kama wafanyibiashara, ama kama mwenyekiti wa wafanyibiashara Trans Nzoia County, tunataka kusema, kitu ambacho tunataka kuweka kuongelea vile vile, masoko zetu zinaendelea. Na tumeambiwa kwamba hii ni wakati wa El Nino. Na wakati El Nino mvua inakuja, kitu ambaye tunaona kwamba, tumediscuss na His Excellency the governor wetu, tumemwambia na waziri wa trade, tumemwambia kwamba warakishe wa contractors hawa, wamalize haraka mambo ya soko ya rail.